Assalamu aleikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya ndizi za kiume ama kwa jina jingine ndizi za mkono wa tembo ama ndizi mbivu. Ni rahisi sana kutengeneza na haichukui muda mwingi. I hope mtapenda hii recipe. Kama utapenda basi usisahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia kufaidika. Pia kama wewe ni mpya kwa channel yangu usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Pia kama bado hujanifollow Instagram, waweza ukanifollow. Instagram yangu ni Mapishi Rahisi. Na sasa tutaanza kutengeneza recipe yetu. Mwanzo niko na ndizi za kiume 3 kama mnavyoona. Na katakata parts za juu na chini kama mnavyoona kwenye video. Kisha nakata mara 2. Waweza ukakata mara 3 kama unataka. Baada ya kukata mara 2, ninakata katikati kama mnavyoona kwenye video, ninakata kwa urefu. Alafu natoa moyo. Kisha ninatoa maganda na ninaweka kwenye sufuria. Ukitaka waweza ukaweka maganda yako chini kwenye sufuria ili kama sufuria yako inagandisha isigande, lakini mimi sufuria yangu haigandishi kitu, kwa hivyo sitoweka. Nitaendelea hivyo hivyo mpaka nimalize ndizi zangu zote. Na sasa nimeweka ndizi zangu kwenye sufuria kama mnavyoona. Ninaweka tui jepesi vikombe 3. Nimeweka nusu ya tui langu. Kisha ninaweka nusu kikombe sukari kwenye tui na vijiko 2 vidogo iliki, na ninachanganya vizuri ili sukari yote iweze kuyayuka. Sio lazima kufanya hivi, lakini mimi ninapenda kufanya hivi. Ukitaka waweza ukaweka tu kwenye sufuria kila kitu direct. Kwa hivyo nimetumia tui jepesi vikombe 3, nusu kikombe sukari na vijiko 2 vidogo iliki. Nitawasha moto na nitawacha ichemke mpaka ipungue. Na moto uwe wa katikati, usiwe mdogo wala mkubwa. Na sasa kama mnavyoona tui langu jepesi limepungua, ninaweka tui zito kikombe 1. Na nitapika tena mpaka iwe nzito kidogo. Na sasa imeshakuwa nzito na iko tayari. Utaweka ipoe ndio userve, na ndizi zako za mkono wa tembo ama za kiume ziko tayari. I hope mmependa hii recipe kwa sababu ni nzuri sana na rahisi kutengeneza na pia ni tamu sana. Kama umependa basi usisahau kusubscribe channel yangu na kubonyeza kengele itakayokuja ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Pia like hii video, comment hapo chini na share na wenzako ili wao pia kufaidika. Pia kama hujanifollow Instagram, ni follow Mapishi Rahisi. Unaweza ukanitumia feedback ukitengeneza hii recipe. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.